panga. Ninaomba wale wote wanaofuata baada hapa tujitahidi kufupisha mazungumzo ili mkini tuweze kuona kwamba tunaenda pamoja na ratiba. Tupo nyuma sana ya ratiba. Kwa hiyo hasa baada hili nimlete mtumishi wa Mungu ambaye ni msemaji wa familia kwa yale yote yanayofuata. Karibu sana hapa mbele. Mwongozaji, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, kipekee kabisa watumishi wa Mungu, ukiwemo waangalizi na watumishi wengine, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Mimi naamini kila mtu aliyeko hapa hapasikuwa na huzuni. Haleluya. Amen. Kwa sababu tunajua Ana yuko kifuani mwa baba yake. Amen. Mungu aliyemuumba. Haleluya. Amen. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia kwanza kusema tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya maisha ya binti yetu na mdogo wetu Ana Filipo Rushita. Kipekee naomba niwashukuru maaskofu kuanzia kule Dar es Salaam ambao walituongozea ibada siku ya jana toka jimbo la Kibaha pamoja na wengine wote walioshiriki. Lakini pia niwashukuru waangalizi na wachungaji wa mikoa miwili ya Lindi na Mtwara na mama mwangalizi kutoka Kibaha Pwani kwa jinsi ambavyo umejitoa kumtia moyo mama yetu mama askofu Filipo Rushita na kuwa naye bega kwa bega. Naamini hajajisikia mpweke. Bwana Yesu asifiwe. Mmekuwa naye bega kwa bega tangu marehemu baba yetu askofu alipoondoka akitwaliwa na Bwana, na ameendelea kuwa pamoja naye siku zote, na naomba na niwaombe kwamba muendelee kuwa pamoja naye kwa sababu naamini mnaendelea kumtia moyo na kumtia nguvu, na Bwana anaweka credit kwa kila tendo jema ambalo mnalitenda katika utumishi huu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jukumu langu ni kuwashukuru kama ambavyo mlitarifiwa kuondoka kwa binti yetu Ana. Tutakuja wasifu ambapo tutamuomba kijana Enoch Mwilo aje kutoa wasifu, lakini kabla ya hayo niseme machache kwamba tunawashukuru sana ndugu zetu mliotoka mahali, familia zote ambazo ni ndugu zake na Ana, familia ya Mwilo, familia ya Shita, familia ya BJ Amuli na familia ya ukoo wote wa Amuli. Tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmetukimbilia na mmekuwa pamoja nasi katika kwanza kumuuguza tangu alipopata changamoto ya afya, lakini mmeendelea kuwa pamoja nasi hata msiba ulipotukuta. Kwa kweli tumeuona upendo wenu na tunasema Mungu awabariki sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kipekee kabisa ni washukuru viongozi wake kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Masasi kwa jinsi ambavyo umekuwa bega kwa bega pamoja naye. Lakini tuwashukuru viongozi wa mahali hapa, viongozi wa serikali mahali hapa, lakini kipekee kabisa tuwashukuru majirani wote ambao umekuwa pamoja naye, marafiki na wale wote ambao walisoma pamoja na Ana. Tunawashukuru na tumeuona upendo wenu. Sasa wakati huu nimkaribishe Enoch aweze kusoma wasifu wa marehemu dada yetu Ana Filipo Rushita. Halafu baada ya hapo nitawaalika wale ambao wanazo salamu za rambirambi kipekee waweze nao kutoa salamu hizo kwa ufupi sana kama ambavyo tumeelekezwa na mtumishi wa Mungu mahali hapa. Karibu. Ufuatao ni wasifu wa marehemu Ana Filipo Rushita. Marehemu Ana Filipo Rushita alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 1971
katika hospitali ya Ocean Road iliyopo Dar es Salaam. Masomo. Alisoma masomo yake ya elimu ya msingi katika shule ya msingi Migongo iliyopo mkoani Mtwara, wilayani Masasi kuanzia mwaka 1979 hadi mwaka 1985. Alisoma shule ya sekondari ya wasichana Mtwara, Mtwara Girls, kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1989. Alipata mafunzo ya walimu katika chuo cha walimu Mtwara kawaida kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1992. Baada ya kumaliza mafunzo ya walimu, marehemu alijiunga na jeshi la kujenga taifa JKT mwaka 1992 mpaka 1993 katika kambi ya Mlale iliyopo Songea mkoani Ruvuma. Baada ya kuhitimu mafunzo ya JKT, marehemu Anna Philip Rushita aliajiriwa na halmashauri ya wilaya ya Masasi mwezi wa 7 mwaka 1993. Kituo chake cha kwanza cha kazi kilikuwa shule ya msingi Kamundi iliyopo Masasi. Mwaka 2006 marehemu alihamishiwa shule ya msingi Mnazi Mmoja. Ambayo ipo wilaya ya Masasi mkoani Mtwara na ameendelea kufanya kazi katika kituo hiko mpaka umauti ulipomkuta. Marehemu alifunga ndoa na Mr. Eric Mviro mwaka 1995. Marehemu ameacha watoto wanne, kati yao wa kike wawili na wa kiume wawili. Pia marehemu ameacha mjukuu mmoja. Marehemu alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya kizazi mwezi Agosti 2020. Ambapo alianza kupata matibabu katika hospitali ya Ndanda mkoani Mtwara, baadaye Muhimbili na kisha Ocean Road iliyopo Dar es Salaam. Marehemu hali yake ilianza kubadilika kutokana na tatizo la kupungukiwa damu mara kwa mara. Madaktari wa Ocean Road na hospitali ya polisi Kilwa Road Barracks walijitahidi kufanya juhudi kwa kila lililowezekana ili kuokoa maisha yake. Familia inapenda kuwashukuru madaktari na wauguzi wote wa hospitali za Ndanda, Muhimbili na Ocean Road. Pia kipekee familia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa hospitali ya polisi Kilwa Road. Kwa moyo wao wa kipekee tunawashukuru madaktari na wauguzi kwa kujali na kumhudumia mama yetu. Marehemu aliaga dunia tarehe 6 mwezi wa 9 2021 majira ya saa 7 mchana katika hospitali ya polisi Kilwa Road. Tunashukuru sana Mungu kwa kuwa marehemu wakati wa uhai wake alimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na hivyo alikuwa mcha Mungu aliyesimamia imani. Marehemu wakati wa uhai wake alikuwa mama jasiri na anayejali familia yake kwa hali na mali. Pia alikuwa mtu wa kukabiliana na matatizo na kamwe hakukata tamaa hadi siku zake za mwisho wa uhai wake, na siku zote alikuwa mtu wa kutia moyo wengine. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Sasa baada ya kusikiliza wasifu wa marehemu, nipende kualika wale wakilishi wa dara ya elimu kutoka halmashauri ya Masasi waweze kuja hapa na kutoa salamu zao za rambirambi, na wale wengine wote ambao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya salamu za rambirambi. Tuna muda mfupi, kwa hiyo naomba ukaribie kama upo uweze kuleta salamu hizo. Wakilishi, watumishi wa Mungu, wanafamilia, majirani na wengine wote ambao tumekuja kumsindikiza dada yetu Ana,
na walimu wote ambao tumekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza dada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitazungumza kwa kifupi sana kwa niaba ya afisa elimu Masasi DC, ofisi ya taaluma Masasi DC, Mex wote pamoja na walimu wote, walimu wakuu kata ya Lukuledi pamoja na walimu wote wa kata ya Lukuledi, wanatoa pole sana kwa msiba mkubwa ambao sisi umetukuta kama walimu wa kata ya Lukuledi, lakini pia wanatoa pole kwa wanafamilia. Wamesema kuwa tukio hili limetushtua sana kwa sababu tulikuwa tunaishi kama wanafamilia dada yetu Rushita, tuliishi naye vizuri. Alikuwa ni mwalimu wa wanafunzi, lakini pia alikuwa ni mwalimu kwa walimu wenzake, kwa sababu alidumu kwa muda mrefu kwenye kamati ya taaluma ngazi ya kata, lakini pia alishiriki kitaaluma ngazi ya tarafa. Mara nyingi alitumika sana katika matukio ya kitaaluma. Kwa hiyo sisi kama walimu, hili tukio limetushtusha sana, lakini tunaendelea kutoa pole sana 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 kwa wanafamilia. Tukiachana nayo, kwa niaba ya afisa elimu Elizabeth Mlaponi wa Masasi DC, kuna utaratibu ambao wanauandaa kwa ajili ya kushirikiana na wanafamilia kama kutoa pole. Ni ratiba kidogo ambayo ilikuwa imeingiliana na mtihani wa kitaifa, lakini pia na ofisi ya taaluma Masasi DC na wenyewe wana utaratibu ambao wanauandaa wa kutoa pole kwa wanafamilia. Mex na wenyewe wana utaratibu wao wa kutoa pole, lakini walimu wakuu wa kata ya Lukuledi pamoja na walimu wote wa kata ya Lukuledi, kuna utaratibu ambao wanaandaa namna ya kutoa pole kwa wanafamilia. Kwa haraka haraka, kuna namna kidogo ya walimu ambao walikuwa wameandaa watafikisha hizo salamu kwa wanafamilia. Nadhani tukishatoka hapa, lakini kuna utaratibu ambao tulioandaa na kuna namna fulani ambayo tutakabidhi kwa wanafamilia tukishatoka hapa. Kwa hayo machache, niseme tu kwamba ni jambo, ni tukio ambalo wilaya Masasi. Pengine kuna wengine wale ambao tuliambiwa kuna timu ya waliosoma naye jana wakati waelekezwa Dar es Salaam. Sijui kama wapo. Kama hawapo, kama kuna wakilishi wengine wote ambao wana salamu zao za rambirambi. Kama hakuna, basi kwa ufupi tu ni kwamba hata gari lililokuwa linakuja kuchukua mwili Dar es Salaam lilikuwa litokea halmashauri Masasi, lilipata changamoto ya ajali barabarani wakati linakuja na halikuweza kufika Dar es Salaam. Lakini yote tunamshukuru Mungu kwamba aliwanusuru waliokuwa wanakuja na gari lile, na wabaki kuwa wazima. Naamini yote aliyoeleza mwakilishi wa afisa elimu, familia itawasiliana nao vizuri na kujua zile stahiki zake zote alizostahili aweze kuzipata katika ukamilifu wake. Ya sasa kipekee naomba nisiwe mchoyo wa fadhila, niseme tunazo pongezi nyingi na shukrani nyingi sana kwa ajili ya pahali pale ambao wamemtuza paka mwisho, familia ya Mr. and Mrs. Tamba.
Taba ni mkwe wetu, naomba usimame. Na mwanetu, binti yetu Lucy, ambaye ni mtoto wa kwanza wa marehemu. Hawa ndio wamekuwa bega kwa bega pamoja na mama mkubwa kwa hapa, da Oliver. Wamekuwa bega kwa bega pale Dar es Salaam, kaeni tu. Wamekuwa bega kwa bega pale Dar es Salaam, wamemuguza paka hatua ya mwisho. Napenda niwathibitishie na niwahakikishie kwamba sisi ambao tulikuwa tunakwenda pale, Mungu alimwandaa Ana na Ana alijiandaa kufikia ule uzima wa milele. Bwana asifiwe. Amen. Kila aliyekuwa anaenda, Ana alitamani kuomba, Ana alitamani kusomewa, kupewa neno la Mungu, na Ana alikwishaona safari yake ilivyokuwa imekaribia. Bwana asifiwe sana. Laiti sisi tulikuwa tunauguza tungejua, kwa sababu alikwishaomba kurudi na kwamba hangependa arudishwe katika hali iliyorudishwa. Alisema mwenyewe kwa kinywa chake. Na sisi tukasema kwa hali iliyopo tunaomba tusubiri kidogo uweze kugengeni nguvu. Lakini mwenzetu alikwisha wasiliana tayari. Lakini kwa sababu ya heshima aliyokuwa nayo, unyenyekevu aliyokuwa nao, alikubali kubaki Dar es Salaam kwa hizi siku karibu 6-7, maana yake alituambia kama wiki moja iliyopita. Na sisi hatukujua, laiti tungelijua tungesema aje akiwa bado yu hai aweze kuagana na wapendwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwamba safari yake ilikuwa imefikia mwisho, na tunakushukuru sana baba kwa ajili ya neno zuri, neno la faraja, lakini pia liwe fundisho kwetu kwamba hapa duniani tunapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaambiwa muda si rafiki. Sidhani kama kuna vitu vimebakiza. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Shalom. Hatua inayofuata bila shaka sasa ambayo imesalia kabla ya kuondoka, nafikiri kwamba ilikuwa ni njema labda kwa ajili ya kumwaga marehemu, yani kuaga mwili wa marehemu. Sasa hili nafikiri kwamba labda kuwe na utaratibu maalum tutakaopanga ili kila mmoja mmoja aweze kupita na kuangalia hatimaye sasa hili itakuwa labda ni jambo ambalo labda kuliko cha pembeni. Kwa hiyo yule mtalekaa pale ni kuombe hapo. Watu wengi watapita kwenye korido cha udongo, lakini watakao rudi watarudi kwenye korido cha sementi ili tusigongane hapa katikati. Kwa hiyo wataanza watu wote kule nje, wakina mama. Baada ya hapo wakina mama watafuta akina baba, na mwisho kabisa itakuwa familia. Lakini vijana mtasikia kama huna, basi naamini tutakuwa umeshiriki vilivyo. Kwa hiyo naamini kutokuwa na nyimbo, sijui aidha za kuimba kwa kwae, tutakuwa tumeelewana. Lakini ndugu wenye usafiri, waombolezaji wenye usafiri hapa na pale, tutaomba pia tutoe lifti ya watu mmoja, wawili, watatu. Tutawashukuru sana kwa hilo. Nadhani baada ya hapo tunaweza kuendelea. Naona chombo cha sadaka hakijafika. Oh,
watafuata wafiwa sasa na familia yote. Naomba wafiwa na familia yote pia na wafuate ubonge msafara hapa. Familia yote pamoja na wafiwa. Huzuni na majonzi. Kama ni magonjwa ya ajabu tunayaona, na kama ni dhiki za kutisha tunaziona. Sikiliza, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, hakika siku zake za kuishi duniani si nyingi. Kwani uchanua kama ua zuri, kitambo kidogo hunyauka. Leo hii ndugu yetu ametutoka tungali bado tunamhitaji, lakini Mungu amempenda zaidi. Alikuja kama wakili tu duniani, amerudisha uwakili wake mbinguni. Ni jukumu letu kumwenzi ndugu yetu kwa kuendeleza mema yote aliyoyatuachia. Jipeleleze ndugu yangu, unayetusikiza, utakuwa wapi siku ya mwisho itakapofika? Usije ukaingia kanisani kwa hasara tu, alafu ukawa mtu kukataliwa. Tumaini siku ya mwisho parapanda itakapolia, wako watafufuliwa kwanza, na si watu wake tuliomwamini. Tutaruka mtu pamoja naye tukibaki mwanadamu. Tufarikiane na maneno haya. Eti, vijana, msaidie basi. Vijana na mama walikuwa. Tunamalizia na wafiwa moja kwa moja. Huyu mama msaidie na mama moja tumweke pembeni. Msaidie na mama huyu mama moja. Tunamalizia na wafiwa na familia yote ya salia. Wachungaji wasaidizi pia tuongee na hawa pamoja. Wachungaji wasaidizi pia tuungane na kundi hilo hapa pamoja.
pamoja nasi tupite hapo. Baada ya hili sasa turudisha sanduku hakikisha chukua tu ya mwisho kabla ya kuanza msafara huu. Ambaye ni mwangalizi wa wilaya Tanganyika Friends John aje aombe kwa ajili ya safari yote nzima. Kila hatua Roho Mtakatifu uwepo wako wa ajabu ukatuongoze katika kila eneo Baba. Kila namna ya watu kutofika katika kujiangusha katika kukosa nguvu Baba katika jina la Yesu Kristo kuanzia sasa kila mmoja apate kuwa na nguvu. Roho ya faraja ikatane kwa kila mmoja wetu kuanzia ndugu marehemu mpaka marafiki wote katika jina la Yesu. Baba nakusii haya magari yote Baba yanafanya hii safari, Mungu yalinde fike salama na uke salama mwisho wako tumefanze katika nyumba ambayo milele Mungu yumtarajia kuingia tangu leo katika jina la Yesu. Baba naomba nakushukuru, amen. Baada hili sasa tupo tayari sasa kuchukua mwili wa marehemu.
Huzuni na majonzi havitakwisha hapa duniani. Kama ni magonjwa ya ajabu tunayaona, na kama ni dhiki za kutisha tunaziona. Sikiliza, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, hakika siku zake za kuishi duniani si nyingi. Kwani uchanua kama ua zuri, kitambo kidogo hunyauka. Leo hii ndugu yetu ametutoka, tungali bado tunamhitaji. Lakini Mungu amempenda zaidi. Alikuja kama wakili tu duniani, amerudisha uwakili wake mbinguni. Ni jukumu letu kumwenzi ndugu yetu kwa kuendeleza mema yote aliyoyatuachia. Yariku. Thank you.
Huko ni mbali sana. Kupik sauti. Yo ivutwe mpaka huko. At least hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baada kwamba tumefika salama mahali hapa ambapo tunataka kufanya shughuli hiyo kwa katika ibada ya mazishi ya sehemu ya pili. Bila shaka sasa tujiandae kwa ajili ya mazishi kamili. Hii ni ibada pia. Sasa kabla ya kuanza ibada hii ya mazishi, ni mwinue mtumishi wa Mungu Charles Mrope aombe kwa ajili ya ibada yote nzima. Karibu sana mtumishi wa Bwana Charles Mrope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Basi tunapokwenda sasa kuanza tena ibada yetu ya huku makaburini, tumombe Mungu. Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliotuahidia ufalme wako, tuna kila sababu ya kuweza kushukuru kwa sababu Bwana umetuona, lakini pia haujatuacha. Wakati wa sasa, Mungu mwenye nguvu, tuna kila sababu ya kuweza kukushukuru kwa sababu umeweza kutuangalia katika barabara mzima kutoka kule nyumbani hata kufika hapa eneo hili ambalo Bwana tutaweza kuulaza mwili wa mpendwa wako Anna Filipo Lushita. Mungu mwenye nguvu, basi tunakusii sasa ukapate kuonekana katikati yetu, kwa sababu tunafahamu Mungu mwenye nguvu kwamba makusudi ya ibada hii si kwa sababu ya marehemu, lakini ni kwa sababu yetu sisi. Bwana tufundishe, Bwana tueleweshe, Bwana tukumbushe, ambayo Mungu mwenye nguvu umekusudia kutukumbusha siku ya leo, ili amkini, kwa sababu na sisi tupo katika safari. Tutakapoanza safari yetu na sisi, ili tusije tukawa na wao lolote katikati ya wanadamu, hata mbele zako Baba. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa kuwa tupo nyuma ya ratiba, naona kwamba itakuwa ni vema tu moja kwa moja nimkaribishe mnenaji wa leo katika ibada hii ya mazishi, ambaye ni mwangalizi. Katika hatua inayofuata sasa, mwili wa marehemu
ushushwe ndani ya kaburi kisha ifuate hatua hii ambayo kanda ambayo ingefaa kufanya kazi saizi. Naomba tu tuimbe kama kawaida. Kama wapo watu wameandaliwa kwa ajili ya kushusha mwili, basi waandalie mara moja washuke wao hapa karibu. Amen. Katika hatua inayofuata sasa nitamleta mnenaji katika ibada hii ya leo ambaye ni mwangalizi wa wilaya ya Newala, mwangalizi Petro Salai. Karibu sana kwa ajili ya neno hili.
Hallelujah. Amen. Amen. Kwanza kabisa nitoe pole kwa mara nyingine tena kwa wafiwa wote, kwa maana ya kwamba familia ya Askofu Rushita na jamaa, marafiki, majirani na wote ambao tumeguswa na tukio hili la msiba wa kuondokewa na dada yetu Ana Philip Rushita. Poleni sana wafiwa. Baada ya hatua hiyo, tutakwenda katika hatua ya kusikia neno. Kwa nini tunasema neno? Neno ndo kila kitu. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno. Hakukuwa na matirio ambayo aliishika akatumia mikono yake namna hiyo, zaidi ya uumbaji wa mwanadamu uliohusisha udongo. Ukiacha huyo mwanadamu, vingine vyote vilitokana na neno. Na Biblia inasema ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo tutakwenda kusikia neno kwa mara nyingine, na kwa sababu hiyo hebu tumwombe Mungu kwa ajili ya neno hilo fupi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu, Roho Mtakatifu, wewe ambaye ndiye mwalimu wetu, tunakutukuza na kulihimidi jina lako. Umesema ni ya thamani mauti ya wacha Mungu wako. Baba, tusaidie basi sisi watoto wako, tunapokwenda kusikia neno hili kwa mara nyingine tena, neno hili lipate kutuponya na kututoa kutoka katika maangamizo yaliyokuwa mbele yetu, sawasawa na neno lako sasa, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Asante. Ujumbe wetu wa neno la Mungu una kichwa cha maneno, utakuwa wapi milele? Utakuwa wapi milele? Watu wengi kwa kukosa ufahamu huwa wanawaza na kufikiri kwamba mara tu baada ya kuwa mwanadamu amefariki, basi ndo unakuwa mwisho wake. Kuna kundi la watu wanaofikiri na kuanza hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu ambao huwa wanawaza na kufikiri kwamba pale tunaposema mtu amefariki, huwa wanawaza na kufikiri kwamba mtu huyo ni huyu tunayemlaza hapa. Wao wanafikiri yuko hapa. Huo pia bado ni upungufu katika ufahamu dhidi ya jambo hili. Kilichopo hapa ni mwili wa Ana. Sio Ana mwenyewe, ni mwili wa Ana. Ana mwenyewe alishaondoka. Na kwa maelezo wasifu ulipokuwa natolewa pale nyumbani, tumeelezwa ilikuwa ni ile siku ya juzi mida ya saa 7 mchana ndipo alipoondoka Ana mwenyewe. Huu ni mwili wa Ana. Kwa hiyo hoja inaanzia hapo. Utakuwa wapi milele? Tusijisahau ndugu zangu. Tumishi wa Mungu ambaye Roho wa Mungu amemtumia kunena kule nyumbani, Bwana amemtumia kunena maneno mengi sana. Tusingependa kurudi katika hayo. Lakini kwa wale tuliotoka nyumbani tutaanzia hapo kidogo, na kwa wale ambao tumejiunga hapa, basi naomba usikivu wenu kwa muda huu mfupi katika jina la Yesu. Wako watu ambao hawachukulii uzito maisha ya hapa duniani. Kwa maana ya kwamba tunapokuwa tuko hapa duniani, kile kitendo cha kuweza kufikiri kwamba mimi niko hapa duniani, hivi nikitoka hapa nitaenda wapi? Baadhi ya watu hawachukui uzito kuwaza na kufikiri hivyo. Hapa
hapa duniani ni mahali pa kutengeneza mstakabali mzima wa maisha yetu yatakayofuata. Na hayo maisha yatakayofuata baada ya mwanadamu kuwa ametoka hapa duniani yanaitwa maisha ya milele. Milele ni muda mrefu usiokuwa na mwisho. Sio miaka 100, sio miaka 1000, wala sio miaka milioni moja, wala sio miaka bilioni moja, ni muda mrefu usiokuwa na mwisho. Sasa kama tunajua ni hivyo, kumbe basi inatupasa kutilia maanani na kuchukulia uzito sana kuwaza habari ya maisha ya baada ya kufariki. Kwa maana kwamba maisha ya umilele. Na kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza swali hilo, lakini alipatie majibu kwamba nitakuwa wapi milele. Hapa tunaulaza mwili wa dada yetu Ana. Itafika wakati mwili wa kwangu na wa kwako utatendwa hivi. Kama Amosi 4 inavyosema katika Biblia, wale wenye Biblia fungua kitabu hiki katika Amosi sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema, basi nitakutenda hivi, e Israeli. Sasa hapo badala ya e Israeli, ebu weka jina lako. Basi nitakutenda hivi, e Israeli. Na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Mungu anamtaka kila mwanadamu aliyeko katika uso wa dunia kwamba kwa sababu tutatendwa hivi, basi tujiweke tayari kuonana na Mungu wetu. Roho zote ni mali ya Mungu. Hakuna roho hata moja ambaye ni mali ya shetani au mali ya mtu mwingine. Roho yangu na ya kwako na watu wote dunia nzima, roho zetu ni za Mungu, ni mali ya Mungu. Katika hali ya kawaida, yule mwenye mali ndiye hasa anapanga matumizi ya hicho ambacho anamiliki kwa mapenzi yake. Na kwa sababu hiyo, Mungu anataka tuyaishi mapenzi yake tukiwa hapa duniani, ili ikifikia mwisho tunatendwa hivi, basi tukaonane na Mungu wetu. Lakini cha ajabu hapa, tungeulizana, je, una hakika likitokea tukio unatoka katika dunia hii, una hakika utaenda kuonana na Mungu? Na Mungu katika mapenzi yake anataka roho zote za wanadamu zinapotoka katika miili hii zimrudie yeye. Sasa sifa ya Mungu ni mtakatifu. Kwa maana kwamba msafi kiroho, utakatifu ni usafi wa kiroho. Mungu ni mtakatifu. Hafurahishwi, hapendezwi na uovu, hapendezwi na dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi wa sheria za Mungu, na hata uasi wa sheria zinazotungwa na wanadamu za kutuongoza jinsi gani tuishi tukiwa hapa duniani. Tunapoziasi sheria za Mungu na sheria tunazokuwa tumetungiwa ambazo zinatuongoza namna ya kuishi, tunatenda dhambi. Sasa swali, utakuwa wapi milele ukitoka katika dunia hii? Je, utaenda kuonana na Mungu? Ana, dada yetu Ana, namuita dada yangu, namuita dada yetu kwa wale ambao tumezaliwa kiroho, huyu ni dada katika Bwana. Aliokoka Ana. Na kwa uthabiti na kwa uhakika, kwa kauli ya mnenaji wa familia, amethibitisha Ana aliokoka. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kunusuishwa, ni kuopolewa, ni kusalimishwa, ni kuponywa kutoka katika maafa yaliyo dhahiri kumpata mtu. Maafa mabaya na makubwa kabisa ambayo yako mbele ya mwanadamu kwa sababu ya maisha ya dhambi ni kwenda kutupwa katika jehanamu ya moto. Ana aliokoka. Ana aliepuka jehanamu ya moto kwa yeye kutubu dhambi zake pindi alipokuwa anaishi
enzi ya uhai wake. Haleluya. Jambo hili tunapaswa kuwa na uhakika nalo, la kwamba ikitokea tunatoka duniani tunakwenda kumuona Mungu. Ana aliposikia injili, Ana aliposikia neno la Mungu kama hivi, yule ni mwalimu kitaaluma kama tulivyoelezwa, lakini bado alijihusisha kutafuta namna ya kumcha Mungu. Wengi tunajisahau kama mtu huyu anayetajwa katika Luka sura ya 16. Kwenye Luka sura ya 16 kuna mifano ya watu wawili. Anatajwa Lazaro kwa jina Lazaro. Sifa inayambatana na Lazaro ni umaskini. Alafu anatajwa mwingine kwa sifa yake, si kwa jina. Sifa inayotajwa ni utajiri. Tajiri ni mzuri. Sifa nzuri sana. Lakini yule mtu alijisahau. Maskini sio sifa nzuri, ni sifa mbaya. Lakini yule mtu hakujisahau hata alipokuwa katika mazingira hayo. Luka sura 16. Mstari ule wa 19 mpaka mstari wa 31 tuone namna ya kurukaruka hapo. Katika Luka sura ile ya 6 16 mstari wa 19 mpaka 31 hapo tuone namna ya Biblia anasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya dhambalau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro. Yule hajatajwa jina. Asonge jiuliza kwa nini huyu hajatajwa jina pamoja na sifa nzuri ya utajiri aliyokuwa nayo, lakini huyu sifa mbaya ya maskini anatajwa jina. Kwa wasomaji wa Biblia anasema Bwana awajua walio wake. Na kila litajaye jina la Bwana, yani jina la Mungu, jina la Bwana Yesu, na auache uovu. Huyu hakuacha uovu, ndio maana jina lake halitajwi na Bwana Yesu. Na kwa sababu ni sifa mbaya, angetajwa jina ingeleta aibu kwa wale waliobaki. Huyo maskini sasa alikuwa na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata umbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee baba Ibrahimu, nihurumie. Umtume Lazaro achovye nje ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa maana ninateswa katika moto huu." Hao wote wamefariki, lakini si mwisho wa maisha yao. Wametoka tu duniani. Kumbe kule walikokwenda bado wanaendelea kuishi. Na hata wanakuwa na ufahamu wa kufahamiana kwa sababu walifahamiana duniani. Hakuna hata chembe ya kumbukumbu iliyoondoka ya kumsahau Lazaro. Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapata mambo mema yako katika maisha yako, yani duniani, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Na zaidi ya haya, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiwezi, wala watu wa kwetu," angalia maneno hayo, "wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu." Akasema, "Basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu," yani huku duniani,
kwa kuwa ninao ndugu watano ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Ndivyo ilivyo hata leo. Ndivyo ilivyo hata leo. Mtu akifa katika wokovu, mtu akifa katika Bwana, kama neno lilivyosema, heri wafu wafao katika Bwana, yani maana yake wafao katika Bwana Yesu. Kwa sababu Bwana huyo anayetajwa hapo ni Yesu. Yesu ni yeye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Yesu ndiye mwokozi. Haleluya. Amen. Huyu radhi sana. Hata kama kamuda kadogo namna hiyo, na kuomba nivumilie tu kidogo. Maana halaiki hii inatakiwa iambiwe neno. Wasipowasikiliza hao walioko duniani, hatoki juu malaika. Ni Yesu alikuja, alipokuja Yesu akamaliza kazi, haji malaika leo kutuambia. Inabakia tunaambizana sisi wenyewe. Dhambi ndilo tatizo, ndicho kizuizi cha kumuona Mungu na kuishi naye milele mbinguni. Dhambi ambazo zinatokana na kutokuamini, kwa sababu si kwamba hatusikii maneno ya Mungu. Wanadamu, yani hapo hapo ulipo, ulipofikia hapo, umesikia maneno ya Mungu mengi sana, nachoamini mimi. Kwa taifa kama la kwetu hili, ambao tuna neema namna hii, tunaweza tukasimama, tukahubiri, nyumba za ibada zipo, umewahi kusikia neno la Mungu linalohusiana na wokovu zaidi hata ya mara moja, ninavyoamini mimi. Lakini bado tunakaza tu. Kama alivyokaza yule jamaa ambaye hataji jina. Ndugu zangu, dada yetu Ana alitubu dhambi. Na ndo maana hapa hutasikia sasa kwamba Bwana muweke pema peponi. Hapa hutasikia. Kufuka kutoka kwa wafu, hawataweza kumsikia. Dhambi ndugu zangu ndizo tatizo, ndilo kikwazo kikubwa. Ndicho hasa kitakachowapeleka wanadamu wengi jehanamu ya moto. Na mwokozi ambaye anataja kwamba ndiye njia ya kutupeleka mbinguni, na ni kweli, na ni uzima, uzima wa milele, anatajwa Bwana Yesu. Amesema yeye, anajitaja sema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Sio kwa njia ya dini, pamoja na uzuri wa dini. Dini zinatuonya tusitende maovu. Lakini suluhisho la jinsi gani tunashinda dhambi kupitia katika imani ya dini peke yake, dini nyingi hazielezi hivyo. Mimi nakuambia kwa mjibu wa Biblia. Hiyo ni Yohana 18 mstari wa 6. Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Nahubiri habari za wokovu ili kupitia huyu Yesu Kristo tuwe na namna au tuwe na uwezo, tuwe na nafasi ya kupenya na kuingia mbinguni na kuishi naye milele katika uzima wa milele katika jina la Yesu. Amen. Wewe mwenyewe ni shahidi, una dini lakini huna uwezo kushinda dhambi. Tuwe wa kweli tu. Huna uwezo kushinda dhambi. Bado uongo upo. Maana wengine wanafikiri uongo labda sio dhambi. Wengine wanasema kwamba yani uongo hata ule kumwambia mtoto mdogo kwamba wewe mtoto usilie, fisi wewe anakuja kukuchukua. Huo peke yake tu ni uongo unaotosha kutupeleka jehanamu ya moto. Wewe unamnyamazisha mtoto kwa kufikiri kwamba ngoja nimtishie. Fisi huyo anakuja kukuchukua. Fisi yuko wapi hapa? Lakini hapa hatuyaoni. Wako wengine wanapeana matumaini kwamba ukifariki unakwenda mahali fulani pa katikati hapo. Hapo katikati sasa utakuwa umebakia hapo kwa muda fulani, halafu huku chini ndugu na jamaa marafiki wakifanya ile misa ile ya kuombea huyu muweke pema peponi, kwamba utasogezwa sogezwa kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku angukia mikononi mwa Bwana. Hakuna kitu cha namna hiyo kwa mujibu wa Biblia hii. Amen. Tafuta Biblia ukasome. Biblia inasema kwamba tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Mbona vitu vingine unatafuta kwa nguvu na kwa kutumia bidii na muda mwingi sana kutafuta mali na fedha, elimu na vitu vingine? Kwa nini usijishughulishe kutafuta maarifa ya kwenda mbinguni? Halafu unafikiri utaingia tu kirahisi mbingu ya Mungu?
halafu bado na mahilizi yamefungwa kiunoni. Sikwambii vitu vya kuambiwa. Ni kwenda safari moja, tumepanda gari moja. Sasa nyuma huku pepo unapepea hivi na mnaye. Jamaa shati likafunuka, linafunuka shati ameweka kiunoni. Mtu nadhifu kabisa. Limelamzi ya dhati mwenye nia ya kutaka kumuona Mungu aishi naye milele mbinguni, maneno haya yanatosha. Mungu haokoi kwa mengi wala kwa machache. Amen. Wale ambao wako tayari kuomba kwa ajili ya kutubu dhambi zao kwa kumaanisha kuziacha. Mimi nimetubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1991, maisha yangu yalibadilishwa. Unaweza kubadilishwa kabisa ukapewa uwezo wa kushinda dhambi. Alafu dhambi ukiona hapo utakata pombe na utapiga teke bia zote. Kama una sigara hutairudi. Ukitubu dhambi hii kabisa, ukatubu dhambi zako zote kwa maana ya kumaanisha kuziacha, hata kama una sigara mfukoni, hutatia kinywani, utaivunja vunja na kuitupa kuona takataka. Amen. Wale ambao wako tayari kumwamini Yesu, kusema ee Yesu, wewe ndio muokozi. Biblia inasema uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Yesu yuko tayari kumsamehe na kumuokoa yeye ambaye yuko tayari kuhitaji wokovu. Kama uko tayari, unaweza ukanyosha mkono. Wanahitajika watu majasiri kama hao. Lakini kama huna ujasiri wa kunyosha mkono, basi Mungu anaona moyoni mwako. Kama umedhamiria kabisa kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, hata kama unyoshi mkono, mimi naomba tufuatane nawe katika maneno haya ya sala inayoitwa sala ya toba. Hebu sema maneno haya. Mungu Baba, nakuja mbele zako. Ninatubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. Bwana, naomba unisamehe. Lifute jina langu katika vitabu vya hukumu. Uliandike sasa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, Mungu wangu, wewe uliyeniumba, natamani kuishi nawe milele. Nipe nguvu ya kushinda dhambi. Maisha yangu yabadilishwe kabisa. Asante Mwokozi Yesu. Naamini umenisikia na umenisamehe. Nami naakiri kwamba nimeokolewa na jehanamu ya moto katika jina la Yesu. Amen. Sasa nitaomba kwa ajili ya kila mmoja. Mungu wetu, asante kwa sababu wewe umesema ulituma neno lake, nalo huwaponya na kuwatoa kutoka katika maangamizo yao. Baba, muangalie kila mmoja ambaye amefuatisha maneno haya kwa moyo wa dhati, akiwa na nia ya kuacha dhambi. Hao wa namna hiyo, Baba, uwasamehe na uwalinde, uwatunze, wape kudumu katika imani hiyo ya wokovu mpaka siku ya mwisho, ili kama ilivyotokea kwa dada yetu Ana, ambaye kwa uthabiti na uhakika kwamba Bwana yuko mbinguni, yuko mikononi mwako, hawa nao Baba wapate nafasi. Ile ni kwa kunyakuliwa kwa kanisa, iwe ni pale ambapo itafikia mahali kwamba tunatoka katika dunia hii kwa njia hii, kila mmoja apate kukuona. Asante Mungu mwema kwa sababu umetenda hivyo na kuzidi kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen. Kwa maneno hayo machache ambayo umeomba sala ya toba namna hiyo, amini kwamba Mungu amekusikia na amekusamehe dhambi zako. Amen. Sasa kinachofanyika kwa sasa ni kuhifadhi mwili. Hebu tulete chepe hapa. Na udongo. Mlete na uje na udongo. Dada Ana, mwili wako ni udongo. Nasi udongoni tunaurudisha. Na Bwana atakufufua siku ya mwisho. Asante. Sasa watafuata wana ndugu. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. That.
Maliza amemaliza kazi, amevalishwa taji, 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 taji. Maliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Taji, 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 taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Kazi taji. Taji. Amen. Baada ya wanandugu kuwa wamefanya katika hatua hii, basi tutakuwa tunaacha sasa.